Game Festival Quality Tanzania Limited Production. Cross My Sin ni filamu bora ya Kiafrika iliyoshirikisha wacheza filamu maarufu. Cross My Sin. Cross My Sin. I'm asking Toba ya kweli. For forgiveness. You put a child in my car? Because you are the father of this baby. Never, my dear wife. Cross My Sin. Go and look for the person who impregnated your daughter, not my son. I'm not involved in this scandal. Sasa Gladys Kayanda wa. I am tired of this business of going and coming back. Kasemaje? Kakata. It's true. Cross My Sin. And the child is mine. May the Lord bless us all. Cross My Sin. Pata nakala yako. Sasa iko madukani. Nadhani hali yangu wote mnaiona. Ndiyo. Leo mzima, kesho ni kifo. Huyu kijana Lewis nimependezwa naye, nimependezwa kwa busara. Kuanzia sasa namtambulisha kwako kama ni mwanangu, pia mjomba wake yuko hapa ambaye ni shemeji yangu, na watoto wangu Leti na Dina wapo hapa. Atakachokula nao wale hicho hicho, asiwatupe. Atunze familia yangu. Sawa. Unasikia? Na sema hivi mbele ya mjomba wao ambaye ni shemeji yangu, mwanangu. Umesikia? Nakusikia baba. Asante. Leti. Abeba. Huyu Lewis ni kaka yenu, mshirikiane kwa pamoja. Mjomba wenu huyu hapa na mzee yupo hapa, mshirikiane kwa mambo yote hapa. Sawa baba. Wali na mali. Haya ndio alikuwa maneno ya mwisho ya baba kabla ya kifo chake. Hivyo basi sisi kama ndugu wa pamoja inabidi tupendane na tushirikiane. Lewis. Naam. Kama baba alivyosema, wewe ni kaka yetu, ni ndugu yetu. Tunakupenda na tutakusikiliza. Nami nitafanya hivyo pia. Sawa. Pia napenda kumwambia jambo moja. Kwa kuna mchu. Dada Leti.
Sisi wote wazima kama mtoto wangu. Upande wangu na ukanisikiliza. Siwezi kuruhusu aliyo. Unajua kila mtu atanishangaa mimi dada. Sasa dada, ujue kwamba mimi hapa siko tayari kabisa kuolewa. Na hata hivyo, umri wangu bado ni mdogo. Hivi, ulitaka mpaka uwe na miaka 50 ndio uolewe? Kwani hujafikisha miaka 18 wewe? Huo umri unaotaka ni umri gani? Dada, dada. Ndoa sio kitu cha kulazimisha wala cha kung'ang'aniza mtu afanye. Wengi wao waliokuwa ndani ya ndoa zao hutaka kutoka nje. Kwa hiyo sitaki kuolewa. Nasema hapana. Utaolewa. Familia ya Bwana Lamek leo inawasilisha mahari hii kwenu kama mlivyotaka. Na mahari hii ni yote. Tunaomba muipokee. Tunaomba mtupe binti yenu
ili tuanze vema maandalizi ya ndoa. Asanteni sana. Nasi pia tunashukuru sana kwa kutimiza ahadi. Sisi pia tunawapa ruhusa ya kupanga kama mnavyoona taratibu zenu. Naomba niseme neno moja. Mna bahati sana kumpata jina. Mkeche tu mzuri wa kawaida alionao kama binti. Jina ni binti aliyejitunza sana. Tangu utoto wake mpaka sasa hivi kwa kule amefuata mambo ya mila. Tayarisha, yes. Kuanzia lini? Okay. Mimi yes, nimekuelewa. Let's see. Mimi nitakucheki baadaye. Okay. Wacha niwahi kwe. Nawahi mara moja, alafu uenda kucheki baadaye. Okay. Lina. Yeah. Febe. Safi. Mambo pokea ya kwa zawadi yako. Mimi? Ndiyo. Sikuwa? Asante. Na asante kwa kushukuru. Lewis,
Naweza kupata appointment ya kuongea nawe kwa kirefu zaidi. Ikiwezekana hata nje ya mji. Nje ya mji? Nitahitaji sana msaada wako. Sema tu kitu gani kinakusumbua ili hali mimi nakupenda. Niko tayari kusaidia kwa chochote. Vizuri. Lamek. Siko tayari kuolewa kwa sasa. Hivyo ningependa usitishe mipango ya ndoa. Nimeshalipa mahari, nimeshagaramia vitu kama hivyo, alafu mimi nakupenda, sitaki nikukose. Kwa nini? Kuhusu swala zima la mahari, Lamek, unaweza kurudisha muda wote, lakini kwa mimi sasa hivi siko tayari kabisa kuolewa, hasa kwa sasa hivi. Please, naomba unisaidie. Nitawezaje kugairi ndoa kwa mwanamke au binti ninayempenda kama wewe, Dina? Uone kama unaniumiza. Sikiliza, tafakari kwa makini. Kama unajali utanisaidia. Nimeshasema sitaki kuolewa kwa sasa. Good day. Dina. Mimi nilikuwa nacheka kwa juu na niambia. Yes. Yeah, sasa kuuliza wewe uone baridi. Eh?
kukubali ombi langu. Umenionyesha kwamba kweli ni mjao. Nafurahi. Yeah. Yaani pasa nifanye hivyo kwa sababu ni moja ya majukumu ambayo nimeachiwa na marehemu mzee. Wewe sina budi. The thing is, sitaki kuolewa. Kwa nini unataka kuolewa? Hakuna cha kwa nini, sitaki tu. Dina, ndoa ni bahati. Mbona kwa nini unataka kuipoteza wewe? Nahisi yuko mwanaume ambaye nampenda. Nampenda sana, tena kwa dhati. Na mtia nataka aje awe mume wangu, muda ukifika. Sasa, kwa nini usimlete ukaja kumtambulisha nyumbani? Sijamwambia. Sasa, kwa nini usimwambie? Wewe huoni kama unateseka? Nitamwambia. Yamkini, hata yeye kajua anateseka. Anyways, nitafanya hivyo. Napaswa usiku nyumbani. Hiyo sijali. Yani, don't worry about that kabisa. Usiku. Mimi, ninachotaka ni kuwa tu na wewe. Na enjoy. Nimeshamaliza. Kuna chakula. Iko cha kwako changu nimeshamaliza. Sasa kwa nini usinywe changu? Hapana. Basi wewe niagize kingine. Astaki kunywa hicho. Hapana, siwezi kunywa bwana hiki cha kwako. Basi kama uwezi mwaga. Sahani moja shilingi ngapi? 6,000. Sahani 200. Alafu baadaye kama itakuwa vipi watu wataongezeka mimi nitakwambia. Nilikuwa naulizia kadi umesambaza kwa watu wangapi? Yeah, vizuri tukijua watu wangapi pia wametoa mchango. Mama Keti. Bwana tunataka tujue hizo sali za harusi mwanzo. Asante. Asante sana. Thank you.
Naomba nikupe kitu. Kitu? Nusa. Dina, yani hiki ndio kilichokufanya utoke huko mpaka ufike hapa kwa ajili ya kuniletea hiki? Yeah. Asante. Asante kwa kunishukuru. Nice. Yep. Naomba nikwambie kitu. Bila shaka. Nakupenda. Unajua Dina, sijui kitu. Nakupenda Lewis. Nami nakupenda pia Dina. Vya tu uvai kama vile vyangu. Chache sana wanaolewa wakiwa na usichana wao. Wewe mmoja wapo mdogo wangu.
nilikwambia mara kwanza kwamba sitaki kuolewa. Na wewe ndio ungekuwa ni mtu wa kusitisha hiyo ndoa. Ulisema hutaweza. Nashukuru maana uliniambia ukweli wa moyo wako. Dina, nashukuru sana kama unakumbuka. Thanks, Dina. Sawa. Ila sasa nina ombi jingine ambalo na uhakika hautoshindwa. Ni lipi? Mila nyingi sana za Kiafrika hupenda kuwa mwanamke wa namna hii kama mimi. Hivyo basi, kwa vile sitaki kabisa kuolewa, hasa kwa huyu mwanaume kabla ya huyu niliyokuwa naye mwanzo wangu, niko tayari kufanya chochote kile ili nitoe hii hali na mtu wa kunisaidia hilo. Babisi, sijajua unazungumzia. Na uhakika unajua ninachozungumzia, ila tu hujui unisaidiaje. Okay, nashukuru. Hebu niambie nikusaidiaje, nikusaidie nini? Lewis, unajua nakupenda na wewe ndio chaguo la moyo wangu. Hata mimi nakupenda, lakini tayari na mchumba ambaye ni Konso, lakini hata wewe unajua. Hivyo yote inaweza fanyika. Anyways, tuache hayo maana hata nikusiko huko. Ninachomaanisha ni kwamba mimi ni Bikra. Bikra? Dina. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Ningependa mwanaume ambaye nampenda ndoa tu nikaanza. Ambaye ni wewe Lens. Pili, utakapofanikisha hili, basi kutakuwa hakuna ndoa tena. Alafu mimi nitakuwa huru. Naomba unisaidie kwa hilo. Nakuomba. Dina, unamaanisha kuwa tulale pamoja Lens? Ah, no Dina. Hapana. Kwa kweli nitakuwa nakiuka maagizo marehemu mzee. Sasa itakuwaje Lewis, eh? Tutafanya nini? Sasa sitolewa tena.
Wewe ndio mwanaume wa maisha yangu. Nakupenda na nitakupenda daima. Nini umefanya? Na kwa nini umefanya? Mbona ukusema mapema? Umeacha mpaka mila zote zimefanyika ndio unatukusanya sisi hapa kutueleza kwa una dada. Si nilishakwambia toka mara kwanza kwamba mimi sitaki kwa leo. Makubwa. Ulitoa sababu gani? Eh? Mbona umetuvua nguo mdogo wangu? Iko wapi heshima yetu sasa? Mshenga. Naam. Fanya kila uwezavyo. Taarifa hizi ziwafikie familia ya Lamek. Naomba utuombe msamaha. Dina alishatoa hostel yake siku nyingi. Hakuna ndoa tena. Kitu chochote kile ambacho wametupa sisi tutarudisha mali yao. Wasije wakatuona sio. Hebu tupe taarifa. Binti tukamchukue lini? Ah, mnunga. Mbona una haraka hivyo wewe? Lazima tuwe na haraka. Tumeshatoa mahari yetu sasa. Taarifa nilopewa ni hii. Si mbaya wala si nzuri. Tichukulie kama ilivyo. Bibie, tunatarajia kuoa kwa mila zetu. Imeonekana wazi kuwa tufanye. Kivipi? Huyo binti si bikira. Shabash. Kwa nini hukutambia hii jambo mapema? Ina maana hukujua toka awali? Mimi nilisema hao wasichana wa siku hizi wote wameshaharibika. Angalia sasa. Si aibu. Mimi nasema zoezi hili sasa tulisimamishe na tutafute msichana mwingine tu. Lamek, tulia. Atulie mpaka lini? Hatuwezi tukasema lini, hatuwezi kumuuliza Mungu. Mimi nasema ustahimilivu na uvumilivu ndio unatakiwa. Tutapata tu mwingine. Lakini hizo mila zimeshapita na wakati jamani. Sawa, wakati umepita kweli, lakini hizo mila zipo na zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo sisi sasa kuoa binti kama huyu ambaye hana usichana wake, tunapanza tutadhalilika. Lakini la pili tutakiuka mila zetu. Kuzunika. Kilichotokea kimeshatokea. Hakuna jinsi. Lazima nihuzunike baba. Maana nilimpenda. Lakini ndio hivyo taratibu za kimira haziruhusu kumuoa hivyo. Sina jinsi. Sawa. Taratibu za kimira haziruhusu kumuoa. Lakini nafikiri muoe tu. Baba, si bikra yule ni muoe. Lameki mwanangu, ni kweli yule sio bikra, kindoa atufai. Lakini kwenye mambo yetu atatufaa. Au mesawi, usiache mbachao kwa msala upitao baba. Samani sana kwa hilo. Tunajua kuwa litakuwa limekugusa sana, ila tusamehe.
Maji yakishamwagika yazoleke. Haina shida. Kuna uamuzi nimechukua. Japo najua utakuwa ni mgumu kwa familia yangu sasa wazee wangu, lakini sina jinsi, nimeshaamua hivyo. Kwamba niko tayari kumuoa hivyo hivyo Dina. Eh? Eti nini? Dina! Dina! Njoo. Lameki. Naomba muhakikishie maneno uniambie mbele yake. Kama nilivyosema hapo awali. Dina, pamoja na swala hilo lililojitokeza, lakini kuna uamuzi ambao nimechukua. Niko tayari kukuoa hivyo hivyo. Na kuna sababu nyingi tu ambazo zinanisukuma kusema hivyo, ila mojawapo ni kwamba kuna wasichana wengi ambao wameolewa wakiwa na wasichana wao, lakini mabinti yao wamekuwa ni wachafu wa tabia katika ndoa zao. Na wapo ambao wameolewa wakiwa hawana huo wasichana, lakini wamekuwa ni bora na mfano kuigwa katika ndoa zao. Sasa hii kitu ni nini kwangu mimi? Si kipimo tosha cha kuoa, ila upendo wa dhati. Pamoja na hayo, siko tayari kuolewa na wewe. Dada, niache. Nilishasema toka mara kwanza kwamba sitaki kuolewa na Lamek. Basi usining'ang'anize. Hebu nyamaza. Hebu nenda ndani. Lamek, usijali. Mimi nitaongea naye. Unajua mambo madogo tu haya. Ujue hata yeye Dina ilimchanganya sana. Kwa hiyo akajua hawezi kuolewa tena. Ndio maana anaona hivyo. Usijali Lameki. Dina ni wako tu. Fanyaje? Sasa nafikiri mimi nitawezaje? Au nitafanya nini? Nionyeshe mapenzi ya dhati ili tusaidiane katika hili tatizo. Dada Leti, je, atatufikiriaje? Kwa hiyo wewe uko tayari kumpoteza mpenzi wako wa dhati kwa hofu ya mtu mwingine atakufikiriaje? Okay. Lois, nahitaji kiasi cha pesa kama 50,000 hivi. Sio utanisaidia? 50,000? Yeah. Bila shaka. Asante. Kama kwako ina maana kubwa,
Kwa nini isiwezekane? Lewis, sikilize kwa makini. Naolewa si kwa matakwa yangu, bali shinikizo kutoka kwa ndugu zangu. Nakupenda wewe, na nimejaribu kufanya kila niwezavyo ili kuepukwa na hili, lakini imeshindikana. But huko ninakokwenda nitajitahidi nifanye juu chini niachike ili nije kuwa na wewe. Na kuahidi nitafanya hivyo. Nawe naomba uniahidi. Nami nakuahidi pia. Kuangalia wa samaki wako wawili tu. Kuna jambo nataka nikwambie. Wewe kwa sasa ni mke wangu. Singependa kila wakati waza iliyopita. Usijutie kulewa na mimi, bali furahia. Nitakupa furaha milele. Nitakupa kila kitu utakachohitaji, kwa sababu wewe ndiye mke wangu. Wewe ndiye chaguo langu. Wewe ndiye ninayekupenda. Umejua ile kama anakula sawa. Mimi na uzoefu nao bwana. Kwa hiyo kumbe sikukosea kuwaleta kwako. Kale kanene kale kanakuwa kanakula chakula kanakunya mwenzie kale kanachoo. Yeah, tutakuwa tunawapa chakula cha kutosha ili wote waweze kutoshelea. Sawa sawa. Nilivyowatoa nyumbani. Asante kwa bosi. Nimeona kwamba nisiweke nyumbani. Niwalete hapa ili wawe katika hali ya uangalifu mzuri zaidi. Sawa sawa. Na kutokana na experience yako ya kazi, kuona kwamba ni mtu wa kuangalia ni wewe. Mimi mjapa kazi bwana. Hilo mbona nalijua kabla hujasema. Kikubwa zaidi kuwaleta hapa, nahitaji uwe mwangalifu nao. Uwe unawapa, unawacheki kwa ajili ya chakula, uwe unawaangalia mara kwa mara. Najua kwamba hapa kuna kazi nyingi ofisini, lakini utabidi ujaribu kuzipunguza. Utakuwa unaanza na hao samaki, alafu utakuwa unaendelea na mambo mengine. Hicho hakina tatizo bosi wangu. Wewe si unanielewa. Nipo tayari kuongeza mshahara kwa jinsi ya kuangalia hao samaki. Kweli bosi? Asante sana mzee wangu. Nitashukuru sana kwa kweli. Hawa watatu hapa. Hebu jaribu kucheki, wapige simu. Mimi nawaita hapa ofisini. Hawajui. Hawajui hapa. Haya, hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Piano. Haya, niwaite sasa hivi. Natoka lakini narudi. Isipokuwa narudia tena kwa mwangalifu na msamaha. Sawa bosi, hakuna matatizo bwana. Okay, sawa. Wameshalikoroga wa watatu. Je, bosi? Kiwio na nani? Wale. Wale pia hawa.
Maremi sasa kabose kama sema ni wawetu waende kule. Sasa mwambie waeleze na waregu wenzake au wawili kabosi kana waita. Eh. Asante na shukuru. Dina, huu ni rafiki yangu, anaitwa Jessica. Jessica, huu ni rafiki yangu, anaitwa Dina. Okay, nimeshukuru kwa kufahamu. Mimi pia. Asante. Alafu. Samani? It's okay. Mimi naambia huyu ni rafiki yako, ndiye kutoka Lamek. Lamek? Ndiko. Maana baada ya kifo cha mke wake amemkuwa na huyu. Ndiyo. Na baada ya kifo cha mke wake, si nimesikia alikuwa na wachumba wawili. Na mmoja nimesikia kama amefariki. Yeah. Oliver ndiye aliyefariki. Ila Tina walitengana. Kwa nini ya kumuoa Tina? Tina ndio aliyemkimbia Lame. Oh, eh, ndio maana akaamua kuwa na huyu. Ndio maana. Ila ndiye ni mzuri, alafu wamependeza. Kwaheri mwaya. Okay, asante. Haya. Haya, aunt, kwaheri. Haya, kwaheri, aunt. Jana mimi. Ndio. Ndio. Uliniahidi kuwa nikimwacha Lame kutania mwenyewe. Hey, niahidi tena ili niwe na uhakika zaidi. Haya, nakusikiliza.
Kuna tatizo? Sipendi ukae nyumbani bila kazi yote ya kujishughulisha. Nahitaji uwe mwanamke wa kisasa. Mwenye kujibidisha na kujishughulisha. Nimekutafutia kazi nzuri ya ofisi. Okay. Good. Taratibu zote za mwaka mzima, lakini wewe tulikwambia uje tu ofisini. Uje hapa. Alafu tutamwambia vizuri hapa. Sawa. Bwana kata kasimu bwana. Wewe unaongea tu mimi niko ofisini bwana. Kata kasimu sio unaongea tu muda mrefu tunapoteza kamuda. Uje huku tuongee huku huku. Hey, pole. Vivi lakini safi Dina.
Nimependeza. Asante. Unajua Dina wewe una uzuri wa asili. Asante na shukrani. Mimi unajua napenda sana unavaa Dina. Jamani hata mimi mwenyewe navutwa sana mavazi yako. Zimeendana na mkufu wako na nguo zako pia. Kweli. Hizi ni nzuri zaidi. Yaani wavaa pink na nani na yawe. Nzuri. Kweli, eh? Yaani hata sipate shida moja nikupalishe na hii. Yaani hapa. Umetoka bomba. Asante. Si unaona eh? Yes, umependeza. Ulivaa ni tofauti sana. Kweli. Nashukuru wazee. Vipi mambo mengine? Poa mpenzi yani. Hapo Abi. Kuna ile faili ya jana, nafasi ya malizia. Okay, santa, chani ndio inalo. Thank you.
Dina, vipi? Dina? Vipi? Noemi, mwache anachoka. Dina, pole. Usijali, lala tu, nitakusaidia kazi zako zote, Dina. Usikie, usijali. Samahani dada. Yes. Habari za saizi? Nzuri tu. Siyo ni mwenyeji maeneo haya? Si sana. Ila siyo ni kusaidiaje? Kuna mzee mmoja anaitwa Jumbe. Amehamia hivi karibuni kutoka Moshi. Anafanya kazi ya Tanzania. Sasa namuulizia siyo anaishi nyumba gani. Huyo simfahamu. Je, umejaribu kuuliza kule anakotoka? Kocho kuna nimeshaulizia huko. Basi endelea kwenda kunyuma labda tu. Unaniambia unaishi karibu na nyumba? Hapana, hapa naishi mimi. Ndio. Mbona sikujui? Maana wote wanaoishi humu ndani nawajua. Umesikia na Lamek? Yes, ndio mume wangu. Mume wako? Yeah. Kwani vipi? Hapana. Pengine wewe ni mgeni maeneo haya. Na unaonekana ujui vizuri historia ya mapenzi hasa kwenye familia hii. Maana unaonekana umependa kweli kweli. Waswahili wanasema kipenda roho na nyama mbichi. Limekufa. Kwa nini? Haliko tena kwangu. Kwa nini unasema hivyo? Lipo, haliwezi kufa. Halo? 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 Thank you.
pale kamboga kamoja kamefariki dunia. Kamboga? Eh. Dunia. Yani kale kasamaki kamoja kameaga dunia bwana. What? Of mine. Something the matter. You look fantastic. Are you okay? Are you sure? Good. Have this. Wait. Look at me. I love you. I love you so much. Just continue. Thank you.
Amina, niliwahi kuwa mchumba wa Lame kiume wako. Kwa hiyo, nikusaidieje? Sio shari bila, ila shwari. Nataka nikusaidie ukipenda lakini. Sikiliza nikwambie hivi. Nakupenda. Kwanza nilivyokuona tu hapa nimekupenda na napenda uishi. Wewe ni msichana mzuri tena ni mrembo. Ambaye unaweza kupata mwanamume yote yule ndani na nje ya nchi. Na ukaishi naye, akakupenda, mkapendana. Nataka ukimbie kile ambacho kimenikimbiza mimi kutoka kwa Lame kabla hujaangamia mapema. Bado sielewa kitu ambacho unataka kuniambia. Weka sikio lako vizuri Dina. Nimekwambiaje? Nataka ukikimbie kile ambacho nimekikimbia mimi kutoka kwa Lamek. Dina, sikiliza nikwambie vizuri, tena unisikilize kwa makini. Nguzo uliyoegemea si nguzo. Bali ni mtu wa mpapai ambao unaweza kukuangusha muda wote ule. Tena utakapokuangusha, utaingia ndani ya shimo. Na hilo shimo sidhani kama unaweza kutoka tena Dina. Yaani unaweza ukazamia humo humo kwenye shimo wala usiinuke tena. Maneno yako ya mafumbo yananipa matatizo sana katika kuelewa. Anyway, niliyokuambia ni haya. Naomba uweke akilini. Mwache jatoka chumbani. Kwa nini? Anaumwa? Dada, mwache. Saba, ni mwache? Kivipi? Sio mara kwanza kutokea hivyo. Huwa inatokea. Na haruhusi mtu yote kumwamsha mpaka amke yeye mwenyewe. Umesema? Ndiyo hivyo. Hata mzee babake naye analijua hilo. Usisitiza siamshwe na mtu yoyote. Nini? Na kwa nini? Labda ndo mila zao. Usitutie aibu sisi. Hivi dada Leti, unanipenda kweli? Eh. Ndio maana nakusisi
kukatizia udumu katika ndoa. Dada, laiti ungejua nayo nitokea katika haya maisha, ungenihurumia. Ndoa ni ngumu mdogo wangu. Inahitaji uvumilivu. Na ukiona misukosuko katika ndoa, ujue ndo ukubwa huo. Okay. Asante kwa jibu lako dada yangu. Yamekwisha? Umeshindwa kuwa mwaminifu kutimiza ahadi. Bana, mbona kila kitu kiko sawa? Kwa nini lakini? Kila kitu kiko sawa. Sidhani, Lois. Hello? Hello? Hello?
hii hali inatisha. Mambo ya ajabu ajabu nasidi tukiona huko ndani jamani. Hivi ni mtu gani wa kawaida anaweza kulala paka muda huu? Na haya maneno ya ajabu ajabu ambaye nasikia kwa watu yanamtia mashakani. Maisha gani haya Mungu wangu? Ndio hivyo dada. Ila saba, wewe una muda mrefu hapa. Eti, haya maneno ambayo watu wanasema ni ukweli? Dada, we subiri utaona mwenyewe. Usijali lakini. Wifi. Hey, karibu. Karibu. Unachowaza ni nini? Anyway, leo nakupenda rafiki yangu. Thank you.
sio sawa. Binti yangu, sali sana. Na ni kitu cha pekee. Na usome sana Biblia. Ni njia pekee ya kumkumbuka Mungu. Ambaye naishi na mume wangu. Maana kila siku naona tu vitu vya ajabu. Na pia haya maneno ambayo watu wanazidi kuyasema yananitisha. Dina mama mkwe. Uwezi kuishi kwa kusikiliza maneno ya watu mama. Ndiyo baba. Hata mimi mwenyewe sipendi niishi hivyo. Lakini vipi mtu aki anapolala siku nzima alafu unakatazwa kumuamsha? No problem. Nitajaribu kumwambia ajirekebishe. Lakini mengine upasi kujua kwa maana yako ndani ya mila na desturi za ukoo wetu. Na kuhusu kulala bila kuamka mapema, pengine amechoka au ndio yale niliyokuambia awali, mila na desturi za ukoo. Je, vipi anaponiletea zawadi kama hereni, viatu na hata nguo, lakini vyote kwa rangi nyekundu, rangi ya hatari? Kwani rangi nyekundu ndio inaashiria rangi ya hatari? Rangi nyekundu ni rangi ya upendo. Wapo ulikosikia rangi ya njano au buluu ndio rangi ya upendo mama. Ishara ya upendo. Lakini iweje nikizivaa zinaniwasha mwilini? Hiyo ndio ishara ya upendo baba?